Salam alaikum, Vano. You're good. Yeah, Sister Vano, Kenya mwenzangu. Evano, mi uambia bwana Kenya mwenzangu. Mzungu ni mtu ana maarifa mengi sana. Kenya mwenzangu Evano. Shanela vizuri. Mzungu ni mtu ana maarifa na ndo maana hawa watu walijaribu kututawala Afrika kutoka ukoloni. Up to now wametushinda kimaarifa kwa kila kitu. Ushanielewa vizuri. Na mzungu anajaribu kila njia, yani kila njia kumwangamiza Mwafrika. Yani sijui atakayeishi hapa tu ulimwenguni yawe yeye kama yeye walivyotaka kutawala Afrika ama sijui ni vipi. Mzungu ni mtu ana maarifa sana. Na wametushinda kimaarifa mbali sana Evano, Mkenya mwenzangu. Na ndio maana unaona sisi wa Afrika tuko nyuma kwa kila kitu. Mungu akatubariki nchi zetu za Kiafrika, Mungu akatubariki kilimo, mvua, kila kitu, vyakula, everything. But elimu yetu na akili zetu still bado mzungu. Mzungu ni mtu anapeleka Mwafrika kama vile unapokaa ndani ya nyumba, ukibadilisha NTV, Citizen, KTN, like that, you know. Mzungu anapeleka Mwafrika hivyo. Na anataka kupeleka ulimwengu namna hiyo. Na ndo vile vile pia unaona dola ndio inaongoza ulimwenguni. Na ndo maana unaona pia Russia anajaribu sana. Naye pia anataka kupigana na Mwamerika. Sababu anajifanyia ndio superpower Mwamerika. Ushanielewa vizuri? Kwa hivyo mzungu Evano ni mtu ambao ana maarifa makubwa sana ya kushawishi. Na anaposhawishi Mwafrika, Mwafrika naye anamkubali. Hata ukiangalia elimu, wewe sasa una uwezo dadangu Evano, Mkenya mwenzangu. Wewe mtoto wako akienda kusomea Russia ndio utajiproud. Mtoto wangu anasomea Ulaya. Au iwe ni Canada, iwe ni London, iwe ni America. Mtoto wangu anasomea Amerika. Pengine atakuwa mtu fulani, pengine mwanasheria, pengine pilot. Pengine engineering. Sababu gani? Anaenda kusomea elimu ya mzungu, anasomea kwa mzungu. You know what I'm saying, mama? Kwa hivyo utajiproud. Ushanaelewa vizuri? Utajiproud, mtoto wangu anasomea Russia, anasomea America, anasomea London, sijui nini. Ndio unaona ni ufahari yani. Yaani unaona ni ufahari. Ama wewe ukiishi kule America, wewe ni Europe, unaona ndio ufahari. Si unaona hata sisi wa Afrika ambao tunaenda kule Europe, tunajiproud, tunaona wengine mitandaoni, mimi naishi Europe. Unaona kama ni heaven. Wewe umeenda peponi, unaona Europe ndio peponi. Sisi wa Afrika tuko nyuma. Si unaona hata wengine wakienda kule Europe wanajiproud mitandaoni, mimi naishi Europe, uweza kushindana na mimi. Utafikiri uko heaven. Yaani utafikiri ndio ameenda peponi. Sisi wa Afrika tulivyowa shamba. Akili zetu zilivyopunguani. Na ndio maana unakuta mzungu anatumia Mwafrika vibaya. Hata wale Waafrika waliozaliwa Europe kule, let me tell you, wanatumiwa na wazungu kwa kushawishiwa. Ili sisi ambao tuko Afrika ukiangalia vile, angalia yule Mwafrika mwenzangu kwa vile anafanyiva. Unaona? Kwa kila aina ya michezo, angalia kama waimbaji Amerika. Waimbaji wengi Amerika angalia. Ni nani? Waafrika. Na wametiwa kwa viama sivyo kabisa. Wametiwa kwa imani sio kabisa. Si watu kwa kitivilamu hawa, si waimbaji hawa, sio michezo nyingine mbalimbali. Wanatumiwa nini Waafrika? Alafu mzungu anabaka na kuangalia na kushangaa. Angalia yule Mwafrika anafanya nini? Unaona sasa? Yeye anacheka mzungu. Kwa hivyo mzungu ni mtu anatia Mwafrika kwenye madhambi ya kumuhasi Mwenyezi Mungu, madhambi ya kumaliza Mwafrika, lakini sisi bado Afrika tushtuki. So unaona hata kule Europe kama waimbaji tunakupa mfano, angalia wanavyotumiwa hao, wakina ma 50 cents hao, sijua kina GSC, sijua kina nani hao, waimbaji maarufu ulimwenguni hao. Wewe angalia wazungu wanavyotumia hao watu. Wana promote ushetani. You know what I'm saying, mama?
Yani wana promote ushetani, ambapo ushetani wenyewe yeye mzungu yeye hayumo, yana kuonyesha njia ya kukupoteza Mwafrika ama kunipoteza mimi Mwafrika, you know, yeye hayumo kabisa eh. Yale matendo unayoyatenda yeye mzungu hayafanyi. Kwa hivyo unakuta watu kama hawa wewe angalio ulivyokuweka kipao mbele, mambo ya filamu, mambo sijui nini, ati ndo nini hizo mambo kuimba imba hii. Wewe angalia muimbaji wa Amerika vile wanavyo make money hawa watu. Na ndo kipao mbele, ndo utamaduni wa Amerika huo. Lakini angalia, ni Waafrika ndo wanatumiwa. Mbona uone wazungu ndo wanajimisi kwenye kuimba sana? Mbona uone? Kwa nini? Eh? Wana promote sana mambo ya muziki, vitu vingine, michezo mingine ambayo ya kiushetani, ushetani yani. Kama sasa unaona kuna vyama sivyo vya Illuminati sivyo 666 sivyo nini hizo, you know, ni akili ya mzungu. Kwa hivyo mzungu anatumia Mwafrika the all over world, yani Mwafrika kumpoteza. Unaona sasa wewe angalia, umetuleta simu mtandao, vituko ambao mimi Mwafrika nafanya mtandaoni mzungu anabaki anashangaa, eh, yule anafanya nini, anafanya nini, vituko vya ajabu. Unaona sasa, kwa hivyo mzungu ni mtu ana akili nyingine, dadangu Evano, Mkenya mwenzangu, ambao sisi Waafrika bado hatujashtuka. Watu na elimu yao. Elimu mzungu, why umesomea kwa Russia, umesomea kwa America, umesomea London, umesomea wapi? Ni mzungu yule. Unaona sasa? Kwa hivyo unasomea elimu ya mzungu ambao mzungu yeye yani anajua huyu bwana yuko chini yangu, nitampeleka vile ninavyotaka. Sio, unaona sasa? Jaru nilipeleka ni mzungu amelitengeneza. Eh, unataka kununua kitu kutoka Europe. Kwa hivyo unakuta wazungu, dadangu, Mkenya mwenzangu Ivano, ni watu wanajaribu kwa kila njia kuangamiza Mwafrika, lakini still bado Afrika washtuki. Unaona sasa? Eh. Na ndio maana unakuta sasa sisi Waafrika hata wengine, mtu kitakwenda Europe ndio unaosha upanji. Unaona kama uko heaven, wewe umaskini ushakwisha. Unaona sasa? Eh. Angalia sasa wanavyotuambia Google. Wanatuambia kuna viumbe vinaitwa Elias. Hivi viumbe ndo vitaongoza ulimwengu. Hebu niambie, wanataka paka wanataka kutujaribu sisi tuamini mambo kama hayo. Tusiamini Mwenyezi Mungu. Unaona sasa? Tusiamini God ati kuna viumbe vitapelekesha ulimwengu. Wewe waza kushindana na Mungu wewe. Ambapo wao wanajua Mungu yupo ama wanaamini God, but wanataka kupoteza sisi wa Afrika yani. Tuamini kuna viumbe vitapelekesha ulimwengu, sivyo vya Elias, viumbe kama hivyo. Wewe niambie sasa. Na alafu ukiangalia Waafrika wataamini. Na Waafrika wako na elimu yao huko Europe, wapi huko huko ambapo mambo haya yanafanyika. Kila matokeo yanatokea huko ya ajabu ajabu. Kwa hivyo mzungu ni mtu ako na akili nyingine, dadangu, Mkenya mwenzangu Evano, ambao yani sisi Waafrika bado hatushtuki. Hatushtuki kabisa. Wanatupelekesha kama kushika remote vile wanabadilisha channel Citizen, NTV, KTN, ndio mzungu anavyotupeleka sisi Mwafrika. Hata Arabic country angalia. Angalia Iraq ni nchi ya Uislamu, Waarabu wale, waangalie. Vita. Wanatumia nini dola? Pesa ina thamani. Wanatumia dola ya mzungu. Unaona sasa? Eh, wao wanakimbilia Europe kusaidiwa na mzungu. Angalia Palestina vita. Anakimbilia Europe kusaidiwa na mzungu. Yaani mzungu anataka kutawala ulimwengu, yani sijui wao wanatakaje hawa watu. Mzungu ni mtu ana maarifa makubwa sana. Ana maarifa makubwa sana. Na wanatutianga kwa mashimo, alafu mashimo yenyewe yale sisi ndio tunafanya mabaya, sisi ndio tunafanya maovu kwa Afrika. Au baadhi ya watu wengine katika nchi za Kiafrika, hata waliko Europe kule, tunafanya maovu. Yale matendo ambayo tunafanya ni wazungu wachache. Sisi wengi wa Afrika sasa angalia mitandaoni hapa. Waafrika wengi ndio tuna vituko vya ajabu ajabu ambao mzungu mwenyewe akiangalia hivi anashangaa, eh, yule Mwafrika anafanya nini? Alafu wao utamaduni wao ni utamaduni mwingine ambao mbali kabisa hata kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Michezo mengine mbali hata kushirikisha na Mwenyezi Mungu. Waangalia michezo ambayo wanafanyanga wazungu. Ni michezo mengine kabisa ambao hata hao yani si kushirikisha Mwenyezi Mungu. Sisi watutia kwa mambo ambayo ni mpaka kushirikisha Mwenyezi Mungu, yani kupotea, yani kufanya mahasi. Unaona sasa? Kama mambo ya ugei haya, waangalia kule Europe. Sawa wako wazungu ambao ni magay, but ukiangalia most wa Afrika sisi ndio tunalostishwa sana sisi. Waafrika wengi. Hata ukiangalia kwa mambo ya gays, angalia si wazungu, ni wazungu ni wachache sana magays. Lakini Waafrika asalala. Angalia kama Afrika
all Africa kuna magei wangapi? Malesbian wangapi? Africa, hata uliko Europe. Sisi ndo wengi, si wazungu. Wa Afrika. Kwa hivyo mzungu ni mtu ana vishawishi vingine mbaya sana, dadangu Evano. Mzungu ni mtu ana ushawishi mbaya sana. Ana ushawishi mbaya sana mzungu. Na Afrika bado afunguki akili, bado wachanuki, bado nini? So unaona sasa? Wewe nimekuambia angalia ukiona pesa mtoto wake aende kusomea Russia ndio utajipaud. Mtoto wangu anasomea Russia, anatumia yu, anasomea Europe, sijui nini. Unaona sasa? Unaona ndo amefika. Ili awe anawe elimu zaidi. Ambapo hiyo elimu anaweza kusomea pale pale kwetu Kenya. Waangalia kama Msaudi. Msaudi hapa nje ya Saudi Arabia. Hao ukiangalia hao watu wana visima vya mafuta au kuna diesel. Muamerika anaheshimu. Wana uwezo. Muamerika analeta kuleta nao anawapa mafuta na diesel. Kwa hivyo unaona Msaudi hasome elimu ya kidunia huyo. Anasoma dini. Ametawaliwa na Qur'ani, anapelekeshwa na Qur'ani. Na ndio maana sheria yao hapa. Si sheria mzungu hapa. Na ndio maana unaona nje Saudi Arabia kuna corruption. Ushanielewa vizuri. Kwa hivyo unakuta ni vigumu. Mishawishi. Misahi tu sema kijana aliongea president wa sasa. Kidogo president anajihusisha na kushikana na mzungu. Ndio maana unaona hata alikubali 2016 wanawake kupeleka magari hapa Saudi Arabia. Ambapo miaka nyuma mwanamke alikuwa kuruhusu kupeleka gari hapa. Na wasaudi wenyewe bado wanapinga hiyo. Ni wachache sana wanaopeleka magari. Na Waarabu wengi wanaopeleka magari hapa ni foreign wakuja. Waarabu kutoka Lebanoni, kutoka Eritrea, kutoka Palestina, kutoka Iraki, kutoka wapi. Waliokuja kutafuta hapa maisha kama sisi tunavyokuja kutafuta maisha. Ndio wanapeleka magari wengi wao. Lakini citizen wapa msaudi ni vigumu bado. Hilo ni jambo wanalipinga bado. Unaona sasa? Ndio msaudi hapa ana elimu ya kidunia. Anatumia kila kitu cha mzungu. Hadi paka msimari. Kila kitu cha mzungu. Lakini unaona ushawishi wao si vishawishi ani Amerika ama mzungu hana nguvu sana kumshawishi huyu mtu. Ushaelewa vizuri, Amerika hana nguvu sana ya kumshawishi Msaudi sana vile ati hivi kumpelekesha. Huyu Qur'ani ndio inampelekesha dini sababu elimu yake akili yake iko kwa Qur'ani, akili yake iko kwenye dini. Na ndio maana sheria yao sema tu president aliyoingia huyu kijana huyu unda ameharibu nje Saudi Arabia. Ndio mnaona hata Saudi Arabia kidogo sasa hivi pia nayo kuna vitu vimeingia sivyo ndivyo. Naona ushawishi wa mzungu sasa. Unaona? Huyu president aliyoingia huyu kijana huyu ndio kidogo yeye amelegeza kamba. Na ndio maana mnaona hata sheria kidogo Saudi Arabia sio kama vile zamani. Unaona sasa? Zamani ilikuwa strict ile mbaya. Ndio Msaudi anatumia gari la mzungu. Kila kitu ni cha mzungu. Lakini kuna vishawishi vingine Msaudi hawezi kukubali. Ushanifahamu, hawezi kukubali. Sio kama sisi wa Afrika tunapelekeshwa kama remote, kila kitu tunataka kusaidiwa, everything. Na ambapo Mungu ametujalia kila kitu. Sio kilimo, sio vakula, si akili, lakini sisi bado tunataka kumsikiliza tu mzungu. Na ndio maana nilimwona Ruto alisema juzi jambo nzuri sana. Tusikae tutegemea kila kitu. Unaona Mkenya anataka kununua kitu kutoka sijui China. Sijui kitanda kutoka China uzunguni, sijui wapi. Ruto amezungumza point sana. Huyu jamaa anazungumza pointi sana. Ndio maana najaribu pia hata kama yeye ni maskini lakini anapinga, yani hataki kukontroliwa, kupelekeshwa na mzungu. Ushanifahamu? Ndio maana unaona pia Mrasha mwenyewe ndio hivyo. Kwa hivyo nakuta Uruto anazungumza mambo mengine kuingiliana akilini. Pale pale sisi Afrika ama sisi pale pale wa Kenya tunaweza kutengeza kila kitu. Mwisho wa siku vitu vitakuja kuwa yani watu teknolojia itazidi kupanda katika nchi yetu. Ushanielewa vizuri? Unaona wengine wanatoa kitanda sijui China kidogo cha kifahari. Sijui kiti kiko vipi ndio cha kifahari. Sijui kitu gani ndio cha kifahari. Sijui nini ndio cha kifahari. Kunani? Ruto amezungumza pointi nyingine juzi sana hapa. Pointi nzuri. Ni mtu ambao anafikiria pia hasla huyu. Ni mtu anafikiria sana. Yaani anataka kupelekeshwa. Ukiangalia kile kitu pale Kenya tuna misitu ya miti ya kutengeza kila kitu. Kitu mamba furniture kama haya. Everything tuko nacho Mungu ametujalia sisi. Ushanielewa vizuri? Lakini unakuta lazima tununue kwa mzungu. Kila kitu inatoka Afrika alafu mzungu sisi tunanunua alafu. Ambapo vitu viko Afrika kila kitu. Unaona sasa? Kwa hivyo Ruto juzi nilimuona hapa akizungumza point kama yeye anazungumza point sana ule mzee.
ana target fulani pengine kutaka kubadilisha nchi ijitegemee katika Afrika, nchi zingine ziona za Kiafrika, lakini watu bado hawajua pointi yake huyu jamaa. Unajifahamu, huyu ni mtu anafikiria sana, yani anataka kupelekeshwa na njia za mtu. Kama vile viongozi wengine wanapelekeshwa kina Rale wanasikiliza mwa Amerika, sijui mzuri ni hivi, hivi apelekeshwe nini nini. Unajifahamu? Ruto ni mtu kidogo anajaribu kufikiria, anataka nchi yake yani ijieze kwa kila kitu. Kwa kila kitu ijieze. Lakini unaona watu wanampinga. Hao wapinzani wanampinga sijui nini. Ambapo anajaribu kusaidia nchi, ndio nchi yetu ya kimaskini, but kuna vile inajieza polepole polepole. Kwa nini uwe tajiri? Una tajiri si anaanzanga maskini, alafu ndio mwisho wa siku. Kwa hivyo Ruto anazungumza point ya muhimu sana juzi hapa, lakini watu wengine bado hawamuelewi. Tumetawaliwa na mzungu miaka yote, miaka nenda miaka rudi, mzungu ndiye ametutawala kwa kila kitu, na ndio maana mnaona maisha sasa. Angalia mambo gani Kenya huko sasa yanaendelea. Mzungu ni mtu mshawishi mbaya. Anataka kututawala vibaya kweli kweli. Na kutoka ukoloni alitutawala hawa watu. Still bado sisi tu hatujafunguka kile atakatua tutawae kila kitu. Tunataka kwa wao, tunataka msaada kwa wao. Mungu ametujalia ardhi, ametujalia mvua, ametujalia vyakula. Ni kila kitu cha kufanywa kule kule nchi zetu za Kiafrika. Nyingi tu Afrika. Lakini unakuta